Sasa yule mzee wa 96 years, what is he going to do at the age of 96? Kama alinifundisha form 1 and form 2, mubade mjenga, hakuna. Kwa hivyo, analete mtu hapa, anaitwa John Pesa. Huyu ni mtu wake, anataka kuenda, sasa yule mzee wa 96 years old, what is he going to do? He's going to thief, he's going to steal our money. Because what is he going to do at the age of 96? Kama alinifundisha form 1 and form 2, nikiwa mtoto mdogo. Siye ni mzee sana. Kwa hivyo, don't think about him. Let you know, Dr. Maheri, I taught with you there at Kenyatta University. You know that huyu mzee, akipatia wata Smith, awezi kungalia vizuri. Ataibiwa na kuibiwa, and they will not know. Thank you so much. Kwa hivyo, asanteni sana, Dr. Yako, sisi tuko na wewe, huko kwetu. Mimi ni ODM, na sitasema ingine, mimi ni mtu wako. Nikija hapa, mimi ni ODM. Asanteni sana.